governor wa Marsabit, mheshimiwa women rep wetu, na viongozi wengine, mheshimiwa senator, former senator, na viongozi wote ambao wako hapa pamoja na kina mama, wazee na vijana wa Laisami. Samjambo. Kesi vijana pawagin? Mimi ndafupisha, ndasema tu ile leta hapa ni mambo ya pesa. Lakini kabla sijasema ile ambayo niko naye hapa, mheshimiwa guest of honor, nataka kusema kwa njia ya kipekee kwamba tumefurahi kwamba umepata nafasi ya kuja hapa. Mimi kwa majina naitwa Ambrose Arugura. Mimi ndio chairman ya County Public Service Board ya Marsabit. Na mheshimiwa Nyoro, nataka tu kusema kwamba una inspire vijana wengi katika nchi hii kwa kile ambacho umeweza kufanya mpaka sasa. Na kuombea na kukushikilia ili ufike ndio uende kufungulia vijana milango ili tuweze kuona kesho ambayo Mungu amepangia vijana wa Kenya. Bas, mimi nafikiri baada ya hayo nimekuja hapa na mchango wangu na mchango ya marafiki wangu, na nitasoma tu kwa haraka alafu nitaweka pamoja. Niko na shilingi 1500 kutoka Hussein Doro ambaye ni CDC Mandera. Makofi kwake. Niko na shilingi 1500 kutoka Umuro Godana. Niko na shilingi 1500 kutoka board member wangu Adan Mohamed. Niko na shilingi 1500 kutoka Galgalo Ganali ambaye ni CEO wangu wa board. Nimekuja na shilingi 1500 kutoka mheshimiwa Leruk ambaye ni MCA wa Karare Ward. Niko na shilingi 1010 kutoka chief officer wetu wa agriculture anaitwa Madam Orge Baji. Niko na shilingi 1010 kutoka CC wa agriculture pia anaitwa Hussein Fundi. Niko na shilingi 1020 kutoka kijana anaitwa Alkano Harugura ambaye sasa